wadau. Karibuni tena sana manze. So leo mimi ndio niko hapa leo. Naitwa Mr. Kenodia. Na leo mazi, ntaka to have conversation nyingine hapa very serious kidogo sawa. Leo nasikanile siku fulani yenye akina Alejandro wanapelekana out ni nini. But sisi kama wanaume serious, hiyo story tumekataa kabisa. Tumekataa. So niko na mgeni mwingine hapa hivi na kuwafala. Wacha ni muintroduce. Come to discuss this story hapa vibaya sana. So ndongo. Ndongo. Kuja. Uko vipi? Mimi niko fresh mzee. Nakwambia umenitoa mbali. Wapi uko? Nimetoka kuongelesha suli nyingine pia kuwapanga kuhusu hii siku ya yenye inafanyika leo. Hii siku leo sasa. Atio Alejandro sijui nini. Hiyo story mimi nimekataa. Atio sendo kabilani. Hai, wanafanya. Fanya je ndongo? Acha kwanza nikukaribisha hapa hivi. Weka chai. Hapa kwangu lazima niku sawa. You are welcome. Where you sort? Sisi ni wanaume bana. Hakuna wanaume. Ati vikombe zinyako kwa shelf ati sijui nini. Beba kikombe kwa ai. Tom kikombe kwa makuu hapa bana. Alafu at least nakula chumvi chumvi kidogo. Weka chai. Kabisa. Nakwambia issue yako nimeingojea kwa siku mingi sana. Sana. Nilikuwa na ku expect. That's why nimesema Thomas lazima ichae. Sawa? Tukidiscuss hii story, Thomas lazima ifanye nini? Lazima iishe. Maziwa lazima iumie. Lazima. Sasa ndongo. Kuna story fulani hapa ti leo. Ni siku ya nini? Wapenda nao. Nasikia tu kuna maboy fulani hapo nje wanaume tu wakubwa kubwa wanaume wanapanga tu kuchukua wanawake na madem na maslay queen wanataka kuatreat huko hivi kando. Buda hii story we. Hey. Ati wanaume? Wanaume wakubwa. Au ni watoto? Wacha nikwambie kitu moja. Hakuna venye mwanaume ako miaka 35 na 36 mwanaume ako na mandevu. Ati una treat mwanaume kama mtoto. Aje. Kwanza kuna story nyingine hapa kwanza nimeona wanaume wengine hapa hivi nje wameanza kufanya hiyo kitu. Imenuma sana. Ati mbaba mkubwa na vitambi zake amebebea msichana handbag. Buti handbag. Handbag. Buda kitu imeniuma. Yaani unaona mwanaume mzima anabebea mtoto handbag. Handbag. Eh? Yote zisikie kitu kama hiyo. Mwanaume ako 35. Sawa? Msichana ako 18 plus 2 months. Kwa hivyo ni anaelekea na sasa akasema tu ni under 18. Ni under 18. Eh? Ati mbaba anabebea mtoto handbag. Ati mapenzi. Mwanaume unafaa kuwa karibu na wallet peke yake. Wale ndio ni babu nafaa kubeba hiyo siku. Yes. Na mimi kama men's conference chairman ndio maana nimekuja hapa leo. Things must go the way I want. Yes. Lazima to set new rules. Yes. Na rule number 1 ndogo wapatie. Rule number 1 ni gani? Rule number 1. Uh-huh. Siku ya leo hakuna kuoga. Watu wasioge. Woga ukienda wapi? Mwanaume unafaa uamke. Uchukue mate, upanguze tu. Unaona hii mizizi ya macho hivi. Uh-huh. Upanguze, uangalia ID confirm kama ni wewe. Story inaishia. Kwanza ati kioo, atunaenda kuangalia kwa kioo kazi gani? Kioo kazi gani? Ona, unachukua mate, unapanguza hapa na hapa na hapa na hapa. Una confirm kwa ID. Si mimi ni ndongo Kenodia. Yes. Ni mimi, si ndio? Picha si ni mimi. Unachomoka. Na zile ngozi ulikuwa nazo jana, zile ulala nazo jana. Hakuna za kubadilisha. Kondwe ni mwanamke. Hakuna za kubadilisha nguo. Hizo hakuna. Hiyo ni rule number 1. Rule number 2. Rule number 2. Uh-huh. Mwanaume hufai kuonekana karibu na maua. Kondwe ni nyuki. Ati maua. Wewe ni nyuki. Eh? Nyuki ndio zinafaa kuonekana karibu na maua peke yake. And for reproduction purposes. Yes. Peke yake. Hmm? Unapata mwanaume tu mzima na mandevu zake. Ati ndevu. Ati rose flower. Ati akona maua beshe ni mzima. Ati surprise. Ati surprise. Kazi gani? Wewe, eh? Utapiga magoti sio na bado upigie mwanamke magoti. Haiwezi. Alafu ati uende chat Sunday upige magoti ukiomba. Tena huku tena upige magoti, upige msichana magoti. Haiwezekani. Nimekataa. Haiwezekani. Rule number 3 Mr. Ndongo. Rule number 3. Eh. Mwanamke afai kununuliwa wine. Mwanamke asinunuliwe nini? Ya kazi gani? Ati wine. Shuka hapa chini kwa duka. Kuna maziwa ya mbao. Tengeneza chai lita 3. Jaza thermos. Kunywe hiyo chai mpaka asubuhi. Your story. Ongeza. Nitilie chai ndugu yangu. Wanaume tukunywe chai. Kabisa. Mnanikasirisha. Ati Valentine's Day, ya kazi gani? Wanaume wakunywa nini? Kunywa chai! Rule number 4! Mwanamke, mwanaume afai kuonekana karibu na atina hoteli. Hoteli ya kazi gani? Ati yo Kempinski, ati Sarova Stanley, ati Windsor, ya kazi gani? Wanaume sasa, wazoe nini? Kibandaski! Chapati dondo, story imeisha hapo. Chapati moja na dondo, ni hivi, ushatosha. Imetosha. Economy, it's too bad economy. Sasa mwanaume unachukua savings zako za mwaka mzima unapeleka mrembo Kempinski. Buda ya kazi gani? Ati kachai 30k. Kachai kadogo 30k. Na sisi hapa hivi mtaani buda maziwa ya mbao tamu simejaa.
Na wewe na wewe sikwenda kwa imesha kwa sasa baba kabisa. Yes. Hmm? Unafanya kibandaski umwambie nichomee chai. Nataka chapati kamoja. Hata moja ni show. Eh? Hata unafaa unafaa chukua chapati moja mkatane nusu. Wewe kule side means eat side nyingine. Tumalize maneno. Inaisha. Men's conference this time round we must sideline men. Yes. Yes. Wanawake wametuzoea sana. Yes. Rule number 5. Na mimi ngoja nikwambie. Najua mnajiuliza mimi mzee inaona pahali. Mimi ndio mzee kibora aliniachia kiti. Unajua mzee kibora ule men's conference mwenye alikufa juzi. Aliniachia kiti. So I take this chance to say I am the men's conference chairman this year. Yes. Yes. Na kila rule yenye ana set tunafuate, lazima ufuate. Yes. Atunapata ati mwanamume, mwanaume analipia mwanamke nyumba. Ai. Eh? Aje. Ulipe shule na bado ulipe nyumba ya mwanamke. Kwani wewe ni wa aina gani? Ulipe mpaka tithe. Mpaka tithe. Imagine sana utoe tithe. Ulipe rent na ulipe bado fare. Ai. Na kwa hiyo fare kwanza wanakula. Na wanakula? Hapana. Hiyo tumekataa. Kuna rule nyingine? Rule nyingine? Uh-huh. Ufai kulipia mtu uba. Uh-huh. Kama mtu wezi jog mpaka town, akwende huko. Watu wa jog. Wa jog. Wasichana wa jog. Wa jog. Inafai kuwa hivi. Anafaa bebe bag hata si bag. Uko na huru bag. Anafaa bebe huru bag ndio yeye kuonyesha huru bag. Kama hii. Kama hii. Hiyo huru bag, hii huru bag. Anafaa bebe kama ni ngome anaenda kuvaa, anaenda kuvaa hiyo siku, aibebe hapo ndani. Avae nini? Jogging kit. Atoke Rongai mpaka wapi? Aone. Hata saika. Hata tika, jog mpaka town. Then ukifika na ume hapa na uba vitu gani? Then ukifika kwa hoteli una change unavaa nguo za unafaa kuvaa hiyo siku ya Valentine. Sasa utaniweke. Weke hii itakusaidia. Kuna rule nyingine? Rule nyingine wewe ujitolee kwani nitakuwa nakupotea kila kitu. Mimi rule yenye naweza toa hapa hivi saa hii siku ya leo, siku ya leo kila mwanaume alale peke yake. Kama panga. Yes. Eh. Yeah. Kila mwanaume alale peke yake. Kama panga. Bali diwezi kuua nani? Kwani sisi ni mandume? Imeua wangapi? Eh. Ala, hiyo ndio rule yangu mimi. Mimi na mume walale peke yao. Na fikiri tushamalize hiyo maneno. Siku ya leo ya men's conference, hii si Valentine's Day, it's men's conference. Men's conference. Hiyo men's conference. Yes. Jifikirieni. Na kama mjui hiyo maneno yenye nafaa kufanya, wanafaa waende ona Andrew Kibe. Anko Kibe. Anko Kibe. Yes. Wewe you are a great motivational speaker. Yes. Thank you Kibe. Mwende muone uko Kibe. Atatufunza venye vitu zinafaa kukua. Exactly. Yes, na nimetoka kwa hiyo show yako. Umeenda. Mimi nishamaliza. Lakini habari imefika? Imefika. Yes. Real men don't sign out from the show. They leave. They leave. They leave. Pia mimi hiyo show yangu. Eh. Pia mimi naenda. Toka twende.